My dear, wewe Kemboi. Before Ukemboi, watu walikuwa na Kemboi. Na walikuwa na home. With or without passport. So, acha kuogopeshwa na watu, wakikuliza uta home aje. Sasa hiyo ni uoga wanakuuzia. Watu huwa na home. Na sio sisi pekee wa Kenya. Juu sio sisi pekee makemboi wa Kenya. Wafanyi kazi wote huwa na Kemboi. Okay, na huwa wana home. So acha kuuziwa hiyo uoga. Utarudi home kama kawaida. Hata ikiwa utapitia deportation, utarudi home. Na ikiwa uko na case, mtu huwa anagojea amnesty. Ikiwa unajua vizuri sana, bosi yako alikuandikia case, unagojea amnesty. Juu amnesty ikifika, utarudi home hata ikiwa uko na case. Tayeb, watu wenye munasikianga wamekaa sana kule deportation, ni wenye wako na case. Na juu hao watu huwa anaekelea watu mambo, Mungu wetu atakuwa akitutetea. Hata ikiwa waiguru wako walisema uliimba sijui ulipita na nini dhahabu sijui nini, Mungu atakutetea. Na ndiyo maana huwa nawaambia hivi, mujiachilie kwa Mungu, acha nini na watu. Wengi huwa anaongea kitu yenye wajui. Mtu tu ni kulopokwa tu hivyo, hajui kitu, anakuongopesha tu. Wewe na wewe juu uko hapo kununua uoga, mtu akikuja na mauongo zake unanunua uoga. Taib, utaishi maisha gani huku gavu? Kama Kemboi. Utaishi maisha ya uoga. Jiachilie Mungu. Kuhomu utahomu kama kawaida. Utarudi kwenye. Utaonana na watu wenyu. Ehe. Na sio lazima atijue ni Kemboi. Uwe uko na case. Hapana, sio lazima. Sio lazima hata kidogo. Na ndio maana huwa nawaambia hivi pia nyinyi wenye mnataka kukemboi. Ikiwa jia zote zimegonga mawe. Make sure umetoka kwa Mwarabu bila kitu ya Mwarabu hivi. Hata ikiwezekana. Zile vitu walikuwa mekununulia, mwachie hapo. Mwachie. Ili asije akasema ati ulipita na vitu zake. Na ndiyo maana huwa nawaambia hivi, ikiwa lazima ukemboi, make sure umefuga geti ya wenyewe. Juu ukitoka nao maharami waingie, kutasemekana mlikuwa pamoja na hao harami. So chungeni sana. Tayeb, utoke huko vizuri tu. Unapelekwa kazi nyumba ya Mwarabu, anakuambia uko free kukula kila kitu kwa hii nyumba. Anakuhesabia vitu, kuna kuku, kuna mchere, kuna nini, kila kitu kitaka kupika uko free. Wewe na wewe, unasema umeangukia nyumba poa, sindio? Unaenda jikoni, ui, kufungua fridge. Kitu yenye iko huko ni tomato paste. Inye sijui ilifunguliwa mwaka gani. Imekauka na tamar. Tena unaenda pale kwa meza, unakutana na samuli. Samuli ni hizi, mwikonyi. Na kubus, zimekauka. Na sasa hii umeambio kila kitu yenye unataka kukula iko. Na jubina. Jubina hata ilifunguliwa, ikaacho hivu, imekauka. Na saa hiyo amejisifu huku kwangu huku ukikula kila kitu. Guy, si hawa watu wanapenda kujisifu. Lakini sio wote, by the way. Kuna mwenye nakuambianga kuna food na ukienda kwa fridge unafungua unakuta kunazo. Lakini wiki ya kwanza ndio utakula vizuri sana. Acha muendelee kuzoeana. Yaani uendelee kukaa huko. Unaona sasa? Vitu tunabaiwa, wanaficha, tuingine wanafanya nini hawa watu. Mungu atupe neema tu ya kuishi nao. Mwarabu anaweza jifanya hata kwa mwaka moja ama miezi tano. Lakini ile siku atageuka hivi utashangaa ni nani nilikuwa na yeye kwa nyumba. Hata mnaweza ishi vizuri
ukishaenda contract ama uende ijaza, kurudi huko unashangaa, hii ni nyumba yenye nilikuwa ama nyingine. Mwarafu mwetigirema gai. Yani sisi huwa tunaajiriwa kazi na vinyonga. Hei, hawa watu hawaeleweki. Na ndiyo maana mimi huwa nakwambia hivi maidia, unaona ukibeba huyu mwarabu na uzito hivi utagojeka. Ni ukuru wara. Jule wanacheka, jioni hataki kukuona, usiku na kuongelesha vizuri. Kesho asubuhi wewe Kemboi unaambi uchukue vitu zako urudi kwa nyumba. Wanaenda sijui desert kupika chai ama kufanya nini. Gai, ogopa hawa watu. Ogopa hawa watu. Na sio wote, somu usikuje, wangu sio hivyo. Najua sio wote. Lakini wanajua kujifanya, Waarabu wengi wanajua kujifanya sana. Fiuma, kuna kitu nitakwambia wewe dada yangu. Wewe mwenye ni mgeni gaf, na wewe mwenye unakuja, Mwarabu anajua kujifanya vizuri sana. Kwa hizi miezi za kwanza anajua kujifanya mzuri sana, ili usimsome haraka. Okay, atakuwa wengi wao, naongea kuhusu wengi wao, sio wote, wengi wao. Kuna mwenye atakuwa kikulipa on time. Hata food utakuwa free kukula na kunywa. Hata kuna wengine huwa anakukumbusha unalala saa ngapi. Lakini ukishamaliza miezi 4 5 hivyo, oi, anageuka. Sasa pointi yangu iko wapi? Yeye akishageuka, wewe usigeuke. Usigeuke hata kidogo dada yangu. Penye alizoea kukulipia mshahara yako, iwe ni hiyo, hiyo date. Ikiwa hakuwa akikukopa, ukifikisha hizo miezi 5 ama 4, asikuwe na hiyo, asianzie hiyo tabia kukukopa pesa. Juhu anakopa vizuri sana na wanaongea vizuri sana. Lakini siku ya kuitisha, my sister, mtakosana tu hapo bure. Na ndio maana huwa nawaambia msizoeane na hawa watu. Msizoeane na hawa watu hata kidogo. Wanajua kujifanya, na unajua wanajuanga kujifanya kwa nini hii miezi? Ili usimsome haraka, useme unataka kurudi wapi? Kwa ofisi. Usiseme unataka kurudi wapi? Kenya. Ukisha sasa fika kwa mikono yake, juu kimaliza miezi 3 akikuchukulia igama, sasa uko kwa mikono yake, yeye sasa anaweza fanya na wewe vile anataka. Na ndio maana unaonanga wakisha kuchukulia igama, wanaweza kukuuza kwa ile nyumba hivyo, sasa wako kwa mikono yako. Hata wakikurudisha kwa ofisi, ofisi huwa inafuata vile bosi yako anawaambia. Yeye mwenyewe akisema usipelekwe kwa nyumba ingine, wanafuata hivyo. Akisema urudishwe Kenya, wanafuata hivyo. Sasa kwa hizi miezi 3 ni wewe utajiamulia ile maisha unataka kuishi na hawa Waarabu. Na usikue msoft. Sisemi ukue kichwa gumu, lakini usikue msoft. Usionyeshe hawa watu meno. The more unawaonyesha meno, the more mnazoeana. Wacha wakujue wewe ni mtu sura gumu hapo ya kazi, hucheki na watu. Unachekanga saa yenye unaongea na watu wenyu Kenya. Hadi unawachanganya, kwani huyu ako aje acheki na sisi lakini anacheka na wengine?